Watu wangu. Juzi tukiwa bash kuna mtu mbwaki ni alifunga Emanuela engine. Hiyo ni namaanisha kuna mtu alishikisha Emanuela mimba. Ebu oneni. Yule anaenda kuzaa. Nani alikwambia ulale bila nguo? Yesu. You say? Nani alikwambia ulale bila nguo? Mimi ni demu yako. Komanda, hizo story umekutana nazo? Kuna mtu alinitumia juzi. Ebu eleze kina nani walitajwa kwa hiyo scandal? Wasione ni kama na wadanganya. Mimi, Onye, DP, Onyangapo, Atoli, na nani mwingine. Aha. Sasa watu wangu tuko hapa tujue hiyo mimba ni ya nani. Niseme ama niseme? Niseme ama niseme? Ati Uhuru Kenyatta, William Ruto. Ashindwe na mu, shetani mshenzi. Hiyo ni maoni yako. Aisha, hii mimba inaweza kuwa ya nani? Naibu wa rais. My friends, we may not be learned, but we are not stupid. Lonyash, mimi nakushuku. Si ya kwangu. Kama si ya kwako, mbona unataja William? Huyu mtu anapenda watoto. I swear to God. God will judge you. Na kuna mtu amenyamaza sana. Komanda. Mbona umenyamaza hivyo? Ama ni yako? Jamani, hapa ni kuonewa ama nini? Unajua umequalify kupea mtu ball. Yeah, come look at this. What if I do your profession? Yani wewe hakuna siku utakuwa serious. Watch hizo jokes zako. Siku ni yeye zake kisugu mko nao na hata haiwasaidi. Sasa wewe unalalamika kama nani? Mimi ni captain. Sasa kifirani ya nini my friend? Wachana na mambo ya kizungu. Hebu tu convince kwa nini hiyo mimba si yako. Mimi ni virgin. Hey, you say what? Mimi ni virgin. Allah. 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 Shenzi. Yes. Najua uongeaji uongo. Hiyo boli ya Emanuela ni ya nani? Ni William Samoe Ruto. Hii ni wivu na naiona tu hivi kwa macho. Anyway ni sawa. Swear ndo tukuamini. Mungu mmoja mimi naambia nyinyi. What? Are we being serious? William, mbona kila mtu anakutaja? Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Unajua watu wangapi wamekutaja so far? Kina Atoli na wengine wa matusi mingi.